Ya, hii maandamano munaona. Hii maandamano ni ya ile mkutano wa Limuru 3. Umeona kairetu kasikana na kamejitokesha kakiwa kwa hiyo mkutano. Ndio hii maneno ya Gen Z ilitokea. Kanasema mtoto yako akija kukuomba 100 shillings, mupe sababu tunataka kumoa Ruto. Atuwezi kumwacha akae paka 5 years. Hii maandamano ilikuwa ni ya Gachagua na Uhuru Kenyatta na wale mabilionea kumoa Ruto kwa presidency. Ilikuwa ni ya maendeleo, ni maandamano ya Wakikuyu. Sasa nyinyi Wakisii wenzangu, Waluya, Wakalenjin, mnatokea wapi? Hii maandamano haikukua yenu. Hii maandamano ni ya Rigathi Gachagua. Ile shida tuko nayo saa hii. Hii Nairobi unaona kila kitu ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ndio shida hii Kenya. Hakuna mtu mwingine. Rais aliambiwa na wale watu kumchagulia Jubilee yake. Wakasema ni Profesa Abraham Kithure Kindiki. Rais na yeye akakuwa na kichwa ngumu. Akakuwa na kichwa ngumu Nyamujoga mama. Ukachukua shetani. Ukachukua shetani, ndio hii shetani sasa inakumaliza. Rigathi Gachagua hata akienda kulala na bibi yake, ila maombi wanaombea Ruto sio mazuri. Ni kusema Mungu, chukueni huyu Ruto ndio bwana yangu akalie kiti. Hakuna mtu anatakia Ruto mazuri. Wewe ndio makosa, Mr. President, ulichukua shetani, uliambiliwa chukua Kindiki, ukaacha. Hii vita wacharuo Wakisii Wakalenjin msiingilie kati. Hii ni vita ya Gachagua kutaka kutoa Ruto. Na mimi nataka kuambia rais yangu, usiende nje saa hii. Ukiwa na something kwa nchi nyingine, tuma Musalia Mudavadi foreign officials. Huyu atakumoa. Huyu ni mbaya Gachagua. Gachagua ndio shida Kenya hii. Anataka hii kiti ya Ruto kabisa. Ruto amefanya nini kwa Kenya niwaulize? Licha ya kuongeza taxes ndio tupate pesa instead ya kukopa. Ila pili ukiangalia vitu mingi ilikuwa nzuri. Ila ilikuwa mbaya walitoa. Ni nini tena mnalia? Ni makosa ya Ruto ni gani? Ruto atakosea Mkenya? Naunga mkono Mzee Francis Atwoli. Ameongea sana juu ya Gachagua. Asante sana. For the first time ninakuunga mkono mzee yetu Francis Atwoli. Shita tuko nayo Kenya hii ni huyu Gachagua. Gachagua ndio shita. Hata mzee Raila nyamaza. Uhuru Kenyatta alimaliza wacharuo. Mkaenda kushikana dini handshake. Ukasahau. Wacharuo ni wengi wamekufa kwa kapuli. Te wamada na Uhuru Kenyatta na Matiani na Kevicho waliwa wacharuo. Saa hii musienda kwa parapara wacharuo. Wachia Wakikuyu waandamane. Hii vita sio yenu. Hii vita ni ya Gachagua na Uhuru Kenyatta na hao mabilionea. Hakuna kitu ingine. Ruto wako clean, mwana wa Mungu. Ala, tunachua. Aye kazi mkibijumba joy. I approve this message 100%. Ndani. Ndani. Mbaka ime. Wakenya watukufu, tuweke record straight. Hii maandamano munaona, hii maandamano munaona ni ya upuzi. Hii maandamano ilianzishwa na Cupid President. Cupid President wa Ruto Rigathi Gachagua ndiyo shida kwa hii serikali na kwa hii Kenya. Hii ni kitu ilipangwa na Uhuru Kenyatta akiwa ndani na wale mabilionea wote wa Kikuyu. Arabu watu wa media, this media is owned by Uhuru Kenyatta na Macharia, ni kwa Kikuyu. Ndio naona wako shida. Walipanga hii kitu, maandamano ya kwanza ilikuwa nzuri. Watoto walitoka huko Thika Road, kutoka Getherau eneo yote. Waliandamana. Arabu Kenya mzima wakaishika bila kujua hii maandamano ilitoka wapi. Watu wanaenda kuandamana tu hadi ni Gen Z nini bila kujua imetoka wapi. Hii ni Gachagua wanataka kung'oa serikali. Gachagua na Uhuru Kenyatta na wale mabilionea ndio wanataka kung'oa hii serikali ya Ruto. Hao ndio shida wanasumbua Ruto. Hii bill ya finance bill Ruto ameitoa. Ni nini tena mnataka? Ni nini mnataka?
Uhuru Kenyatta alikuwa na finance bill. Every now and again finance bill. Amu kuraramika. Munakuja kuraramika sababu china yaka naito Arab Ruto. Eh? Sababu yae naito Arab Ruto. Waje niseme, hata hii media, pulling yao, mbaya. Hao vijana, kuwa na heshima. Hata sisi tuko na watoto wamesoma kuliko nyinyi. Ati muko kwa media. Media gani hiyo ya Kenya? Mtu wanafanya Standard Nation, hiyo ni media. Hiyo ni kitu gani unaniambia mimi kasi mochoi? Media gani hiyo naweza kuonyesha watu wamesoma? Uko, wewe ni mtu wa media. Eh? Hiyo interview ilikuwa mbaya. Hata I wish President Angie utubia vitu kama hii. Itana international media. Kama CNN kuinterview. Sio hii local village. Eh? Kitu village. Ati media ya macharia. Ati sasa unachiita celebrity. Celebrity ya ina gani? Ati ukitakasa kwa media sasa wewe ni celebrity. Ai! Wale mtu amesumbua Ruto. Ni huyu Kachagwa. Atolewe. Akuwe impeached. Akae nyumbani. Ukiwa impeached. Na ile kesi Uhuru alimuwekea irudishwe. Ile pesa yote Uhuru alikuwa amefunga ifungwe ndi akuwe na adabu. Anakuja kutuambia anabayuka hapa. Ati hata watoto yake hawakupigia, hawakutaka Ruto. Kwa hivyo watoto yake, kwa nini unakaa kama hata watoto hata bibi yake hapendi Ruto? Kwa nini ulitikia kuchukua kazi wewe Kachagwa? Mtu anabayuka unatuambia leo maneno mingi tunachua maneno yako. Ni vizuri unabayuka hivyo kila Kenya anachua. Hakuna kitu, ni vitina tu. Hii ni kutaka kungoa serikali ya Arab Ruto. Hakuna kitu ingine. Maandamano, Ruto ametoa finance bill. Ni nini tena munataka? Hakuna. Tafuta kazi mufanya. Kama hakuna, tafuta hata mchengo. Eh? Munaenda kuandamana sababu ya kazi hakuna. Kama hakuna, enda nyumbani. Kwa wasazi mulime. Kila mtu wako na kwao. Muache kusumbua Arab Ruto. Arab Ruto afanye kazi. Wewe Kachagwa ndio shida kubwa. Na tunakuona. Usicheze. Aya kazi mokibichumba Joy. I approve this message 100%. Ndani. Ndani. Mbaka ime.